Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Hii leo siku ya Alhamisi tarehe ni 8 mwezi wa 8 ilikuwa ni siku ya maandamano nchini kuweza kumshinikiza Rais William Ruto afanye kazi, kumshinikiza Rais William Ruto asilalie masikio. But unfortunately maandamano yaliweza kufanyika jijini Nairobi peke yake. Na maeneo hayo ya Nairobi, maandamano ambayo yaliweza kuandaliwa pale ya vijana wa Gen Z yalikuwa tunasema kwamba ni maandamano ambayo ni machache sana. Some parts of Kenya they were peaceful. Moso, Raila Odinga, a stronghold, and William Ruto stronghold areas. Let's say Nakuru ilikuwa ni peaceful, hakuna maandamano. Unanielewa? Eldoret hakuna maandamano. Kericho no sign of protest. Nimekuambia maandamano yalikuwa ni jijini Nairobi peke yake na tena some areas. Angalia sehemu kama vile Migori. Sehemu kama vile Homa Bay. Sehemu kama vile Kisumu hapakukua na maandamano. Eneo lile kwenye video ambayo nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii waliweza kusema kwamba Raila Odinga ameingia ndani ya serikali, kwa hivyo hamna haja ya kuweza kuandamana. Unanielewa? Hamna haja ya kuweza kuandamana. Kulingana na wao walikuwa wamesema hivyo. Kuna wale ambao wataweza kuniambia kwamba ninapika maneno yangu? Hapana. Ndio hii kanda angalia. Ngumze moja kwa moja na wakazi. Anza kwa jina na utuambie kama mkazi wa Kisumu, mnaonaje hali ya leo ambapo kulikuwa kunatarajiwa kuwa na maandamano? Kwa majina naitwa Tinga, mkaji wa Kisumu. Mimi ni mtu wa biashara katika town ya Kisumu. Leo biashara iko kama kawaida, maduka wamefungua, watu wanafanya kazi, mambo ya maandamano tumeacha. Kwa maana tumefurahi vile saa hizi tuko kwa ndani ya serikali, tunashukuru William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Alipatia sisi mawaziri karibu 4. Tunashukuru hata Raila Amolo Odinga. Tumeingia kwa serikali, tunataka amani nchini yetu Kenya. Hatutaki vita. Saa hizi hata ukiangalia Nyanza mzima hakuna mambo ya maandamano. Tumefurahi na Wandai, tumefurahi na wakina Mbadi, wachape kazi Kenya, tupate biashara kwa sawa sawa, kila kitu kwa sawa sawa. Tumefurahi sana. Hatuna neno hapa Kisumu, tumefurahi. Tuko ndani ya serikali. Asante sana. Kuna wale ambao wataanza kumlaumu Raila Odinga eti kwamba ameweza kuwauza wa Kenya. Hapana, Raila Odinga hajaweza kuwauza wa Kenya. Raila Odinga anatafuta kiti cha African Union. Na ili wewe uweze kupigiwa kura kama mwenyekiti wa African Union, lazima uweze kuhakikisha kwamba taifa lako liko na amani. Because chairman wa African Union atakuwa anasuluhisha migogoro mbalimbali katika kanda la Afrika. Akaona ni heri aweze kuanzia nyumbani pake. Akaweza kuwaunganisha serikali na wapinzani wa serikali pamoja, ili mradi aende kupata kile kiti cha huko juu. So, to we Gen Z's, unajua tuko na jukumu. Mimi unajua wacha nikuambie kitu ambacho nataka niweza kuambia vijana wa Gen Z ni hichi. Katika umri ambao tumeweza kufika, tusije tukategemea viongozi waweze kutupigania. Kuna wale ambao nimeweza kuona wanalaumu Raila Odinga, sasa ameweza kuwauza. From the first, maandamano yetu kweli yalikuwa na kiongozi? Hayakuwa na kiongozi. Then why are we now blaming Raila Odinga? Raila Odinga ako na less than 10 years from now ya kukaa kwenye siasa. Sio ti nimesema atafariki. Atakuwa kwenye siasa for less than 10 years. Aende apumzike nyumbani. So yeye ameenda kutafuta unga wake pole pole. Sisi ndio tunafaa kujitegemea. At least we have
amplified our voice. Sauti yetu imeweza kusikika. Kusikika, not kusikikwa, kusikika. Tusije tukajiona kwamba sasa ho we are losers. Tumepoteza mingi. Hapana. Hapana. Hatujapoteza. Ilo nitazidi kuwajuza hatujapoteza. And in fact, serikali itakuwa inafanya kazi ikijua kwamba kuna watu kule nje wanatuangalia. Ni akina nani? Vijana wa Gen Z. We are winners. We are not losers. For this government to deliver, we must continue checking. We must continue playing an opposition role. Sasa hivi Raila yuko kwenye opposition role. Yeah, ashaingia kwa serikali. We are supposed now to take over from him. Tuanze kupiga hii serikali msasa. Mambo ya kulaumu Raila Odinga tuache. Wacha yeye aende apambane na yake. Amekwisha tupigania mingi. Hata hii katiba ambayo tunafurahia hapa nchini, magavana wako, maseneta wako, yeye ndiye aliweza kuchangia. Kwa hivyo ameweza kuchangia mingi. Mambo machache asije akafanye tuanze kumlaumu. Tumeelewana? Mambo machache yasije akafanya tukaanza kumlaumu. Wacha enda atafute unga wake, ako na miaka michache ya kukua kwenye siasa. Sasa, mulima uko kwetu. Mulima uko kwetu. Baada ya maandamano yetu ya siku ya leo, kuonekana kwamba hayakuweza kufanyika, but information iliweza kufika kwa serikali. Now, the government bloggers are celebrating, glorifying William Ruto. Na ikilinganisho kwamba tulikuwa tunapigania corruption iweze kuisha. Ikilinganisho tulikuwa tunapigania ajira ziweze kupatikana. Hata wao itafika kipindi ambapo those bloggers wa serikali na those ambao wanatuona kwamba sisi hatukukuwa na kazi, tunalitetea taifa letu, hatukukuwa na kazi, itafika kipindi ambapo wataona kwamba Gen Z's walikuwa na maana katika taifa la Kenya. Walikuwa wanataka serikali iweze kufanya hili, iweze kufanya hili, iweze kufanya lile. Trust me, itafika kipindi ambapo they will start regretting those people ambao wanatucheka sasa hivi, Gen Z's. Kuna wale ambao watasema kwamba wako ndani ya serikali. It's their right. It's their right kusema kwamba wako ndani ya serikali. We are supposed now to take over. At least you know, we exposed the ill deal of JKIA. At least now, we have kept William Ruto government on toes. What are we supposed to regret? Nothing. Hakuna kitu cha kujutia. Hamna. Kitu ambacho tunafaa kufanya sasa hivi. Kitu ambacho tunafaa kufanya sasa hivi, ladies and gentlemen, ni hichi. Endapo mzazi unanitazama na mtoto hajaweza kukata ID. In fact, kesho ni Ijumaa. Akimbie mpaka Huduma Center akata ID. ID kikuja, ajiandikishe kama mpiga kura. Kutoka hapo tutafanya nini? Tutakuwa tumeweza kupiga hatua katika taifa letu. It's our time because hata Biblia inasema kwamba taifa ambalo liko na vijana ni taifa ambalo litabarikiwa. So, kama isingalikuwa sisi vijana, akina mama zetu na baba zetu wangejua kwamba JKIA inauzwa. So, wale ambao wanaona kwamba hatuna umuhimu katika taifa letu la Kenya, itafika kipindi ambapo watasema kwamba Gen Z's waliweza kupigana mengi. Raila kipindi ambapo alikuwa kijana alipigana yake. Na yanaonekana
Saizi amekaa mzee. 10 years from now atakuwa ameretire kutoka kwa ulingo wa siasa. Ukweli ama urongo? 10 years from now tunamwombea mema akishinda kiti cha African Union miaka mine mingine akiongezwa ifike 8. Hiyo that is almost 10 years from now. Apumzike, aende akaya akule mali yake polepole. So sisi tuko na jukumu letu kupigania taifa letu jinsi ambavyo Raila Odinga alikuwa anapigania taifa kipindi ambapo alikuwa ni kijana. Nani anakumbuka wasiti 1994 ama nini? 1994, kile kipindi ambapo walikuwa wanapigana 77. Alikuwa ni kijana. Na alikuwa anapigania taifa lake. Multipartism. So na sisi kipindi ambapo tuko vijana, sasa kipindi kitu ambacho tunapaswa kuweza kufanya, tuchukue kura, tujisajili, tuhakikishe kwamba pale ambapo serikali inakosea tunaikosoa. Wakijaribu kuleta nyef, we come out. Hata kama ni watu wawili, hata kama ni watu wawili, sauti itakuwa imesikika. Trust me. Do you know that worldwide sasa hivi inatambua kwamba kuna vijana katika taifa la Kenya ambao hawana viongozi wa kuwaongoza kwenye maandamano, but they can speak the truth. Nimeweza kuona watu kwenye mitandao ya kijamii wakisema now this is bad news to Gen Z when the Nyanza people are saying now we are in government. Bwana, sisi tunalitetea taifa la Kenya. Hata wewe mwenye unanitazama, tunalitetea taifa la Kenya. Wachache wakisema wako kwenye serikali, that is their right. Na sisi tukipinga serikali, that is our right. Because that is now what we call democracy. Ama aji. See you in the next video.